Bwana, hii ndo Tanzania yetu yani, imependeza kama nini. Tukiangalia manzari, hebu angalia kijanjani kile cha kule kule, yani kule mto Ruvuma kule, yani ukivuka kule unaenda Msumbiji ile, yani ukiangalia manzari hivi yani inapendeza. Beautiful country yani, like this. So unaona hii inapendeza yani, kama hivi yani, watu wanaojua kushuti movie huko wanakuja huko kushuti movie, mbona tungeuza sana eh. Hebu angalia ni milima kama ile pale, yani full baridi yani hapa nilipo yani. Si unaona maji kama hivi? Na umeona pale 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 unapopona peupe peupe pale. Pale wanaita Ngwenda. Ngwenda. Pale wanapaita Ngwenda. Ngwenda. Ngwenda pale. Pale wakoloni nzizo sijui walifanya fanya nini pale. Sasa hivi kama unaweza kwenda, mwuzo kwenda kuibuka na madini. Ila sio wengine wenye lo fupi. Tunashinda utumie hii hapa hii manzari kama nini? Kisimani. Kama hivyo. Kule mbele kule unapoona kule mimani kule. Kule ndo wanakuita Kisimani Newala. Ndio jina Newala linakuwa hapo. Baba kushuka chini hapa hapa shivoni. Basi ndo kama hivyo. Huko tunapandisha mlima huko juu zaidi. Ila ndo manzari nzuri kama hivyo. Em kwanza. Ndo kama hivi yani, kilima hiki hapa hiki. Sehemu nzuri kibao za kuja kuja kutembelea, lakini ndo hivyo tu ina. Na mandhari huku kuna mashamba mashamba korosho kule. Hii ndo ukisikia ile inaitwa Makonde Plateau, ndo huyu hapa ni kama kwenye physics, kwenye geography mshasoma soma, ndo hivi hapa ni vilima. Sio na vilima kibao yani, yani huku baridi, na kama tunavyoona huyu hapo ni msitu likubwa huku juu. Wewe tu yani ushindwe kuja kutalii, kuja kutembea, yani kuja kuzurula kama hivi. Baba loki ndo huko na moyo ikate tu huko ndo kuja kukwamata huko mwanangu, kuja kwenda mwingi kiasi yako. Haya, nikata.